Nitawe nyumia na weni nawe na mjiza na ye. Nanga seka mwishini ze mchanga amba we miaka jemina. Siku watanga kwa kumilioni ya simi chijikute ya njewati. Nungaba wani. Siti mele andakona yoti milioni yange yino njira wako. Nenga azimi ya nyumba. Aina ono wapapa nama nama maso. Nungaba yegu Allah ya kutekira tekira umituwala atana abili ya satu. Kari kuwa milioni zibiyo genda tufu kilomuzi. Kuna watu fukira uzimu mwine mituwala abili nunga mungu nile nanchi ya mtuwalu mungu uwe milio. Karono walikuwa mkande kumi. Gafami na hiyo neja jori. Kati Allah mdiyo mwamu wa sente zimumana. Oino chikirizo o chigana. Ate mulimu Allah mwamu wa sente. Elana mwamanyi. Nga watawa na mkande kumi tawa na mirembe. Tawa na mirembe. Kati swarazi wako. Nate njena kusara. Ni mwamu. Kati njena njyo kusara anga sirina sente. Ndiyo nikono mchiaro, taya kaya kujiaro, wata ina sento. Naka katikimechi mchiaro. Nga yomu na mwe, kuwela na milioni zikumi mmotoka. Ngele wawele na so, kuligwa sanga, amweli, amwetano. Nako, unaku nga soro sasa nyo mkandemu, tano kumuga mamugabi. Wama ino mkandemu hili nga mamuwati. Katoyo Allah na yana agambo yoyeka mwe sete, antekera ina kusete. Ndiyo wawele wa yoku wazima, nga unoba ne sente ogenda kujoga mujosi Allah subhanahu wa ta'ala.